Usisahau kusubscribe channel yetu GR The Breeze TV kila mara baada ya kutazama video zetu. Subscribe. Juma Kaseja mara nyingi katika maisha yake yote ya kucheza soka amekuwa kidaka penalty. Nini kitatokea? Emmanuel Okwi Kaseja anafanya kazi yake. Nimesema Juma Kaseja amekuwa ni maarufu hata kucheza mikwaju ya penalty. Hatimaye JPM anatabasamu, anacheka, anambia Okwi vipi?